Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, hakika hii ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club, tukiwa katika dirisha kubwa la usajili ambalo linaelekea ukingoni. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba na malengo ambayo wameweza kujiwekea katika dirisha hili kubwa la usajili, wameweza kubakisha wachezaji wawili muhimu ambao ataweza kuwatambulisha hivi karibuni. Lakini kwa mchezaji huyu ambaye ataweza kutambulishwa, basi unaweza kusema kwa klabu ya Simba kweli wameweza kuamua kuelekea katika msimu ambao unakuja, na kikosi kwa sasa kipo huko nchini Misri katika jiji la Ismailia, wakijiandaa na kuelekea katika msimu ambao unakuja, na wanacheza michezo ya kirafiki. Lakini habari ambayo inasambaa huko nchini Misri ikiwahusisha klabu ya Simba Sports Club na mchezaji wao wa zamani ambaye waliweza kumuuza katika klabu kubwa kabisa huko Misri, inaelezwa mipango hiyo imeweza kukamilika baada ya mchezaji huyo katika timu ambayo anaichezea kuweza kutolewa kwa mkopo. Lakini pia watu ambao wataweza kunufaika, timu ambayo itaweza kunufaika na jambo hili ni klabu yake ya zamani ambayo ni klabu ya Simba Sports Club, na wameweza kukubaliana mambo yote ambayo wataweza kuyafanya kwa mchezaji huyu. Na huyu si mwingine ni Luis Jose Miquison Conde Boy, ambaye analejea tena katika klabu ya Simba Sports Club, na inaelezwa kuwa jambo hili hapa ni jepesi, limekuwa jepesi mno kutokana na jinsi ambavyo mchezaji huyu amekuwa na mapenzi ya dhati na klabu ya Simba. Lakini licha ya kuwa huko Al Ahly, lakini bado mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa bado wanamfuatilia kutokana na makubwa ambayo ameweza kuyafanya akiwa na jezi ya klabu ya Simba Sports Club. Kwa mpango huu ambao umeweza kukamilika mapema tu, na kilichobaki ni kuweza kutambulishwa kwa mchezaji huyu hapa Luis Jose Miquison kurejea tena katika klabu ya Simba ambayo kwa sasa iko bora kabisa, ikiwa na wachezaji bora kabisa wakina Pape Osman Sako ambao wameweza kuchukua tuzo ya goli bora la CAF. Na unaona ni jinsi ambavyo klabu ya Simba itazidi kuwa imara kwa kuweza kurejea mchezaji huyu hapa Luis Jose Miquison, kuweza kuongeza nguvu katika kikosi bora kabisa.